Mafuriko kanogera otoko ka okata duwa. Mabe neche pi. Kama jidhi ebe onge, lobe onge. Yini ni karikanye ni chaki nyendo rie. Ki omu ni nyendo rie. Ibar nwa pi. So the mode don't. Ni dopo. Ndio dopo mapo. Asante kwa majina, naitwa Samuel Omondi. Nikifanya kazi na shirika Msalaba Mwekundu kama mratibu wa Hombay. Jinsi ilivyo, tumekuwa tukifanya assessment tukitumia miradi zote za county, ambapo kwa saa hizi mvua inaendelea kunyesha. Watu wetu kwa sub county ya Rachunyo North wameathirika sana, hasa upande wa Simbi, Kogembo, Bala, sehemu nyingine ni Osodo na pia Kobuya. Watu wetu wameathirika sana, na kwa saizi kuna watu wamehamishwa, wanaishi kwa makambi na wanahitaji usaidizi tofauti tofauti. Watu wanahitaji chakula kwa wakati wako kwa makambi, wamekosa chakula. Wanahitaji pia vitu vingine vya kuwasaidia kama blankets, mattresses, wanahitaji vitu vya kupikia, na pia wanahitaji matibabu, usaidizi wa matibabu, kwa maana kumekuwa na ongezeko la magonjwa, kwa hivyo pia wanahitaji usaidizi wa matibabu. Asante. Kitu tumetufanya tumekuja hapa ni shauri ya maji. Mvua inanyesha nyingi na maji imefika paka kwa nyumba. Sasa hatuna maisha tunaweza tukaishi. Ndipo tumeona kama tukuja hapa juu ya Simbi, nipe tuwe na makao kwa sijui ni kwa muda wa miezi, nisikia kama eti miezi sita mpaka mwezi wa sita ndipo maji yataisha. Sasa tunaona ubaya, hatuna hata chakula tunausa tukakula, si tuko na njaa, na mashamba yote yako kwa maji na maji ni mengi sana. Sasa sisi tuna taabu, ndio maana tuko hapa Simbi. Hapa tuko kama watu 250 household. Na kuna watoto, kuna wazee, kuna watu wote. Sasa serikali ya Hombay tunaomba mtu saidie. Hakuna hata kitu yenye tunaweza weka kwa mdomo.